hakika haiwezekani kuwa umekuwa impeached kwa ajili umefanya kosa fulani ama kadha wa kadha kule Nairobi, na sasa umetoka kule Nairobi waja kwa ofisi kutafuta ofisi nyingine kwa mji mwingine. Hilo jambo nadhani haliwezekani, na itakuwa ni kucheza shere ama kuchezea shere sheria. Kimaadili ni hawaruhusiwi kusimama, na nimesema mara nyingi katika mikutano na tukiwa na ndugu yangu DPP kuwa wewe kesho kwa utaka kuandika mtu wa kazi, hata kama ni bank, kama ni hoteli kashia, ukiambiwa huyu mtu alifutwa kazi mahali alitoka, utauliza useme mbona hajafungwa, ama utakata kumwandika. Sasa sisi pale kama EACC, tume ya maadili, sisi kazi yetu ni kuwaambia IBC, hawa wanasiasa ambao mmetuletea تأكيدا لعدم الإفلات من العقاب وتجي مشاركة السادة المدعين للتعرف عن كسب لتجارب الدول في المجالات التي تشمل إلى الانضمام إلى جمعية النواب العموميين لشرق إفريقيا وجمعية النواب العموم للدولية.